Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado uja subscribe, hakikisha ume subscribe. Leo niko hapa kukutajia mitandao mitano ambayo unaweza ukauza picha zako. Kumekuwa na maswali mengi nikiyapata kutoka katika mitandao yangu ya kijamii, watu kadhaa wakiuliza ni mitandao gani ambayo unaweza kuuza picha zako na ukajiingizia kipato kupitia mitandao. Watu wengi wanafikiria kwamba unaweza ukapiga tu picha mtaani na ukajiingizia kipato, lakini sasa hivi kwa uwaji wa teknolojia umekuwa na mitandao mingi ambayo inauza picha za wapiga picha. Yani umekuwa na watu wengi ambao wanakuwa wanahitaji picha lakini hawana muda wa kumhaya photographer. Kwa hiyo wamekuwa wakiingia mtandaoni na kutafuta picha ambazo tayari zimeshakwisha pigwa na wapiga picha. Sasa kuna mitandao imekuja inawasaidia wale wateja kuwakutanisha na photographer kwa ajili ya kuuza picha zao. Kwa hiyo wewe kama mpiga picha utaingia kwenye huo mtandao ambayo tutaiona hapo baadaye, utajisajili. Ukishajisajili, ile mitandao yenyewe itakusaidia kutafuta wateja kulingana na mahitajio ya wateja waliopo sokoni. Twende moja kwa moja basi tukaangalie mitandao mitano ambayo unaweza ukauza picha zako. Mtazamaji unayetazama video hii unaweza ukajiuliza ni picha gani ambazo zinauza katika hii mitandao niliyokutajia ya kuuza picha. Picha ambazo zinauza sana ni picha za vyakula, picha za mazingira na picha za watu wakiwa katika shughuli binafsi, kwa mfano tunasema candid shot. Kianza na website namba moja ambayo mimi pia nauza picha zangu ni Get Images. Mfano mzuri unaviona hapa, tayari nimeupload picha za nature photography na picha za vyakula na picha za watu. Kuna changamoto au vitu ambavyo unabidi uviface wakati una upload picha zako kwa ajili ya kuingia sokoni. Kama una upload picha za watu, lazima uwe na model release form. Hii model release form ni kwa ajili ya kutambua hawa watu ambao wanashughulikia kuuza hizi picha katika hizi website zao, watambue kwamba uliyempiga picha pia ameidhinisha picha yake kuuzwa. Kwa hiyo lazima wakupatie model release form. Kama unavyoona hapa kuna wameandika release, utabonyeza hapa check out our release guide. Ukibonyeza utadownload model release form ambao utaenda utampelekea mlengo ambao umempiga picha kwa ajili ya kujaza. Baadaye utakuja utaupload, tuna hii blank space hapa, then wakireview, wakiona ni sawa umejaza vizuri, then picha yako inaenda sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi ni picha za nature ambazo ziko accepted kabisa na ziko hewani kwa ajili ya kuuzwa. Picha nyingine ambazo nimeupload ni picha za vyakula, kama unavyoona nazo ziko accepted kabisa. Kwa hiyo picha ambazo zinauza sana ndo kama nilivyokutajia ndugu mtazamaji, picha za nature mfano maua na picha za landscape na picha za watu ambao wako katika shughuli zao binafsi au candid shot. Hizo ndo picha ambazo zinauza sana sana katika mitandao hii ya kuuza picha. Kwa hiyo mtandao wa kwanza ni mtandao Get Images. Get Images ni mtandao mkubwa duniani wa picha, kwa hiyo unaweza ukaupload ukajiunga kama contributor kwa ajili ya kuuza picha zako. Mtandao wa pili ni Adobe Stock. Adobe Stock pia ni ya mambo yale yale, unajiunga kama contributor. Ukishajiunga then unaanza kuuza picha zako. Utakachofanya, una upload picha zako. Ukisha upload picha zako, wao watakutafuta kwa sababu kuna wateja wanakuja katika hizi website kutafuta picha wakazitumie kwenye kazi au kwenye shughuli fulani. Kwa hiyo wakija kwenye mtandao wananunua, then Adobe wenyewe wanapata commission na wewe unapata pesa yako. Mtandao mwingine ni 500px. 500px ni mtandao pia ambao mimi nimekuwa nikiutumia kwa muda mrefu, muda mrefu sana, na nimekuwa nikutumia kuuza pia picha zangu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, 500px mimi nimejiunga muda mrefu sana. Sasa ukitaka kuuza picha zako utakuja hapa kwenye licensing, utakuja hapa kwenye become a contributor. Ukibonyeza hapa utafuata maelekezo ambayo yameandikwa hapa, namna ya ku become contributor, kwa maana ya photographer ambaye unataka kuuza picha zako hapa 500px. Mtandao mwingine ni 2020, na linki zote za hii mitandao nitaiweka hapo kwenye description ili uangalie mtandao ambao unakufaa kwa ajili ya kwenda wewe kuuza picha zako. Na mitandao yote hii wana application zao either kwenye Android au OS, na utaangalia namna ya kuuza picha zako. Kama unavyoona hapa, sell your photos, ni rahisi tu, una sign in. Ukisha sign in utafuata maelekezo, then
utaanza utaupload picha zako zikuzukubalia zinaingia moja kwa moja sokoni. Mtandao mwingine ambao ni mkubwa ni Shutterstock. Shutterstock nako picha mbalimbali watu wanauza, landscape, picha za wanyama, watu wanauza footage mbalimbali, wanauza miziki, wanauza 3D models na mbalimbali wanauza, lakini zinazohusiana na mambo ya sanaa ya picha. Kwa hiyo hiyo ni mitandao mitano, narudia kwa haraka haraka kama ulikuwa hujanielewa. Mtandao wa kwanza ni Getty Images ambao nimekuonesha mfano ambao mimi nautumia. Mtandao wa pili ni Adobe Stock. Mtandao wa tatu ni 500 pixels, mtandao wa nne ni 2020 na mtandao wa mwisho ni Shutterstock. Of course ipo mitandao mingi sana ambapo inauza picha, lakini mimi nimekutajia mitandao ambayo ni maarufu na ina watumiaji wengi na ina wateja wengi. Kwa hiyo nenda online, bonyeza linki ambazo ziko hapo kwenye description, then zitakupeleka moja kwa moja katika kujiunga na kuanza kuuza picha zako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii tunafundisha photography au sanaa ya upigaji picha kwa lugha ya Kiswahili, hakikisha umesubscribe video hii. Kama umepata kitu chochote, hakikisha pia umelike na kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Asante sana, tuendelee kujifunza, baki salama.